inaendelea vizuri hiyo process kuanzia day one mpaka leo. Sheria imefuatwa kwa mara ya kwanza, imefuatwa vizuri mpaka mwisho. Sasa saa hizi tunapoingia siku ya kesho ambapo tunamaliza hii maneno, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ikifika kitu ikifika Friday asubuhi watakuwa wamesha name new deputy president, kwa sababu hii moja, huyu ambaye amekuweka amekuwa muasi na maneno yake peke yake ndio inafanya huyu jamaa aende nyumbani. Sasa on Friday vile mimi nimesikia, unajua mimi na dini na NIS hao ndio wananiambianga vile Kenya inaendelea. Watu wengi wanafikiria kwamba Kindiki anaenda kupewa deputy president. Kama uko hapa usikie, Kindiki haendi kupewa deputy president. Si Anne Waiguru na si Kimani Machungwa. Hii kiti ya deputy president imesemekana true and yes, na wameambia Ruto. Na hata mimi nikaambiwa hiyo habari. Hiyo kiti inaenda kupatiwa mtu anaitwa Wycliffe Musalia Mudavad. Ndio sasa ajipange. Hii kiti nataka usikie vizuri. Nataka usikie vizuri. Hii kiti wakipea mtu kutoka Mount Kenya, hii ni miaka saba imebakia. Wakifanya mistake wapeane mtu kutoka Mount Kenya, atajijenga nayo, atatengeneza pesa kufika 2029. Kumungoa hapo itakuwa ni ngumu, na atapatia ule ambaye atakuwa anataka kusimama hiyo kiti. Mwenye Ruto anataka 2029 ajipange, itakuwa ni ngumu. Sasa tunakata mizizi mapema mapema ndio Musalia aanze kujipanga saa hii. Ikifika 2029 akuwe na pesa ya kutosha, amezunguka Kenya yote akilonji miradi Kenya vile Ruto alikuwa anafanya. Sasa tukienda Mashujaa Day tutakuwa na the new deputy president, atakuja kama mgeni. Sasa bwana speaker, nataka kumalizia nikisema ya kwamba sisi tuko nyuma ya serikali ya William Samoei Ruto, aendelee hivyo hivyo. Huyu mtu wa jaketi kubwa akiwa raia Monday tumpeleke kotini, ajibu mashtaka yote ya treason na ile ya kuiba, alafu mlima tutandaze ikiwe flat. Asante sana bwana speaker.